Haya maneno anaulizwa mtume wa Allah, sema: je, tukujulisheni wenye hasara katika vitendo vyao? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, anasema ni wale ambao bidii yao hapa duniani imepotea bure katika maisha haya ya dunia. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sum'a, wakati huo hiyo bidii yao imepotea bure, wenyewe wanajihesabu kwamba wao wanatenda matendo mema kabisa. Yaani mtu anatengeneza NGO kwa ajili ya kusaidia mayatima, kwa ajili ya kusaidia watu wenye maradhi makubwa makubwa. Haya matendo ni mema sana, lakini kuna kitu kinafanya huyu mtu kwa Mungu asije kupata yale malipo. Beti ziko tayari? Beti ziko tayari. Haya, rejea hiyo aya, twende mpaka katika sababu, tupandishe mada. Baada ya billahi minashaitani rajim. Naam, sema. Je, tukujulisheni wenye hasara katika vitendo vyao? Naam. Hao ambao bidii yao hapa duniani ndio imepotea bure katika maisha ya dunia. Umesikia maneno ya Allah, anaambiwa mtume tujulishwe wale ambao waliopata hasara kwa matendo yao. Matendo mazuri wanayoyafanya yamekuwa hasara kwao. Ni wale ambao bidii yao hapa duniani imekwenda bure, imekwenda patupu katika maisha haya ya dunia. Endelea. Na wanafikiria kwamba ndio wanafanya amali njema. Sasa yale matendo wanayoyatenda wenyewe wanafikiri wanafanya amali njema. Ehe. Hao watu hao ni wale waliozikataa, waliozikanusha ishara za Mola wao, waliokanusha ishara za Mola wao, wale waliokataa Uislamu, au juhudi zao zote hapa duniani zimekwenda bure. Sheikh Abdallah Sare Fati anasema siku anapokwenda kutaka kukutanishwa na malipo yao, mi Mungu nililea mayatima, nilikuwa na mayatima 200 nawasaidia, mi nililisha vilema katika holi, nilikuwa na wakusanya katika ukumbi wa Diamond Jubilee vilema wote nawapa riski, we kwa nini ukuwa Muislamu? Wakiendea matendo yao wanaona kama magazi maji jangwani, yani kama mtu vile ukiwa jangwani mbali kule unaona kama kuna maji kwenye jangwa, lakini kila ukifika pale huoni kitu, kumbe jua lile macho yako yanakudanganya. Kwa hivyo yale waliokuwa wanayatamania wanaona kama wana hazina ya malipo kwa Mungu, ni sawasawa na ile hali ya kuona kama maji katika jangwa, na ukifika pale hauoni chochote, kwa sababu wamezikanusha ishara za Allah. Ndio Mungu anasema katika sura 3 aya 85, waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yukbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, yeyote anayetaka dini nje ya Uislamu haitokubaliwa kwake, na akhera atakuwa wenye hasara kubwa kabisa. Na hasara ya akhera sio kwamba umeuza nyanya mtaji haujarudi wala faida haujapata, hasara ya huko ni kwenda kuungua motoni. Hasara ya huko inaficha. Ndio maana tunataka watu waziokoe roho zao, wajinusuru wenyewe, waingie katika Uislamu. Sasa hivi nampa al-akhi Sheikh Ibrahim Muhammad Bakuzi, miongoni mwa wahadhiri ambao wapo katika huu msafara, na ni miongoni mwa watu ambao wao fikra zao ndio wamewapendelea kheri watu wasongea katika kipindi hiki. Ameanza hamasa kwa nguvu moja Dar es Salaam, tutembee Songea, na vile vile amekumbuka namna mahitaji ya watu wasongea dawa, yeye kama yeye akafanya ushawishi binafsi wa kumshawishi Sheikh Mazinge, kwa sababu ni katika vijana wake wa karibu sana, pengine kuliko wote tuliopo katika msafara. Ustadhi Ibrahim ni kijana wa karibu sana na Ustadhi Mazinge, akamshawishi akasema, lazima twende Songea tukazungumze na Waislamu, tukafikishe ujumbe wa Allah. Na alhamdulillah, lengo likawa limetimu. Allah subhanahu wa ta'ala akawa amejalia tukawa tumeingia katika ardhi ya Songea. Hivi sasa nampa Ustadhi Ibrahim Muhammad Bakuzi yeye aweze kusimama mbele yenu na kufikisha mada kwa dakika 15 kabla hatujaenda katika maswali. Itakuwa mada fupi ya dakika 15 kwa sababu ya muda ulioko mkononi mwetu, alafu baada yapo tutaingia katika nafasi ya maswali na majibu kwa wale watakaokuwa wamejiandaa kwa ajili ya kuja kutuuliza. Wasiokuwa Waislamu kama wapo, wanaweza kujiongea pale mezani wakakaa mapema, wakati dakika 15 hizi mada inaendelea kufikishwa mbele yenu. Karibu Ustadhi Ibrahim Muhammad, na inshallah Waislamu tuwe watulivu, tuwe wasikivu
ili tuweze kupata faida katika kile kitakachozungumzwa. Karibu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وحده أنت الواحد ونفع نوحا بأنه كان عبدا شكورا وجعلت النار برد وسلام على إبراهيم وألقيت قميص يوسف على وجه ياقوت بأنه كان عبدا صبورا وأرسلت مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم بشيرا ونظيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فيا أيها الإخوة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد أشكر من يسمكم تكفوا لكم تكيا رحمة أماني كيوغوزي وأمة mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndugu zangu katika imani, kutokana na muda tuliokuwa nao, muda wetu ni mfupi, na hii ndio hali halisi ya shughuli za watu za wanadamu za utafutaji wa maisha, zinapelekea kuwa na muda mfupi wa kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na mada ambayo tuliitangaza siku ya jana ilikuwa ni mada ya kuzungumzia utabiri wa bwana wetu mtume wetu mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama rehma kwa walimwengu wote. Lakini mada hii kiukweli ni mada ndefu sana. Ni mada ambayo kama tutaizungumza kwa uzungumzaji wa usahihi wake, kwa maana wa kupitia katika vitabu vyote, ikiwa kitabu cha Qur'ani, lakini vile vile tukajaribu kugusa kitabu cha Injili, kwa maana ya kumbukumbu zilizobakia za Injili ya Nabii Isa alayhi salatu wasalam, au nabii, kujaribu kupitia kumbukumbu zake katika kitabu kilichobaki, masalia yake yanayofahamika pia kwa jina hilo hilo la Injili. Lakini pia tukajaribu kupitia katika kumbukumbu za kitabu cha Taurati, kama inavyofahamika kumbukumbu la Taurati. Lakini tukipitia pia katika kitabu cha Zaburi, kwa maana ya nyimbo za Nabii Muhammad Daudi, katika hizo kumbukumbu zake ama tenzi. Lakini vile vile tukija kupitia katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, katika uchambuzi wake, namna ambavyo madai ilivyo, yaweze kumaliza masaa yasiyopungua masaa mawili au saa moja na dakika kama 40 hivi. Pewa ni dakika 15, na ndivyo muda wenyewe unapotakiwa ni utumie. Basi tutajaribu kugusa angalau vipengele au baadhi ya aya chache tu ambazo tunaweza kuziangalia namna gani bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotabiriwa. Lakini kabla hatujaanza kuuangalia utabiri wenyewe, kwa maana ya kuziangalia zile aya, swali la kwanza na la pili kabisa, hatujaingia moja kwa moja kuangalia baadhi ya aya chache kulingana na muda kama nilivyosema awali. Jambo la kwanza kabisa, tuanze kuangalia utabiri ni nini. Jambo la msingi, lazima kwanza tujue utabiri ni kitu gani. Na tunaposema bwana mtume Muhammad ametabiriwa katika vitabu vilivyotangulia, lazima kwanza ujue utabiri ni kitu gani.
Tunaposema utabiri, tunakusudia ni watu ambao walikuwepo kabla ya Bwana Mtume, ama ni tendo ambalo mwanadamu analifahamu tendo lile kwa kujulishwa na Mwenyezi Mungu kupitia matokeo ya jambo litakalokuja baada yake. Yaani mtume mwenyewe hayupo na mtu bado hajafika, sasa mtu anatambua kitakachotokea baadaye. Na mara nyingi utabiri huo unakuja kwa namna mbili, unaweza ukaja kwa jina ama unaweza ukaja kwa ishara. Zinaweza zikatolewa ishara, zile ishara zikawa zinamhusu fulani. Kwa mfano, unaanza kueleza kwamba kesho kutwa atakuja mtu mweusi mnene kidogo, huyo mtu amevaa viatu vyeupe, nguo zake nyeusi, atakuwa amevaa mawani, huyo mtu atakuwa anatembea kwa kudunda dunda, huyo mtu atakuwa na mkoba. Kwa yule mtu akija, mtu siku ile ikifika, alafu unataja mpaka saa kwamba saa atakayofika hapa msikitini itakuwa ni saa 7 kamili. Kwa ni saa 7 kamili anakuja mtu mwenye dalili zile. Kwa akifika yule mtu mwenye sifa zile, tunasema aha, huyu ndiye aliyetabiriwa juzi, kwa sababu huyu ametabiriwa. Kwa utabiri unaweza ukaja kwa ishara, ama utabiri unaweza ukaja kwa jina. Yaani mtu akatajwa jina moja kwa moja, akawa ametabiriwa kwa jina. Sasa katika siku ya leo tutajaribu kugusa kwa uchache tu kutokana na muda tuliokuwa nao. Na kwa sababu ya muda tuliokuwa nao, naomba niguse andiko moja ambalo andiko hilo moja tutalifanyia ufafanuzi, na baada ya ufafanuzi wa andiko hilo nitakuwa nimesimamia hapo, tutoe fursa ya watu waulize maswali. Katika andiko moja, naomba tuanze na andiko la Kumbukumbu la Taurati. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati, miongoni mwa vitabu vitano ndani ya kitabu cha Biblia vinavyofahamika vitabu vitano vya Musa, yaani kitabu cha Kumbukumbu la Taurati. Na iliitwa Kumbukumbu la Taurati kwa sababu ndani ya kitabu hicho kuliandika zile sheria, amri kumi ambazo Mungu alimpa Musa katika mlima, wakati ameenda mlimani alipopewa zile amri kumi za Mungu. Kwa hiyo kwa kuwa zimewekwa ndani ya hicho kitabu, ndio maana kikaitwa Kumbukumbu la Taurati, kwa maana inakumbusha ile Taurati aliyopewa Musa na zile sheria alizopewa Musa kupitia kwenye kitabu hicho. Nitaomba nianze katika andiko la Kumbukumbu la Taurati sura ya 18 mstari wa 18. Kabla hujasoma swahaba, katika aya hiyo imegawanyika katika vipande viwili, muda kidogo ni mchache tuliokuwa nao. Ukianzia Kumbukumbu la Taurati 15:18-15, hapo utaukuta kuna utabiri wa Bwana Yesu. Ukienda katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 18:18, hapo utaukuta ni utabiri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali la msingi la kujiuliza, je, tunaposema Kumbukumbu la Taurati 18:18 imemtabiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swali la kujiuliza, je, tunasema kwa jazba, tunasema kwa mapenzi kwa sababu ni mtume wetu, au tunasema tu kwa utashi wetu tumeamua kusema? Hapana, hatusemi kwa utashi wetu, tunasema kwa dalili ambazo zimo ndani ya andiko hilo, ndio zinatupelekea tuseme huyo aliyetajwa hapa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba tuanze kuangalia katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Taurati sura ya 18 mstari wa 18. Somaji? 18 Kumbukumbu la Taurati. Na inasema, inasemaje? Nami, mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao. Simama kidogo. Katika andiko hili Mungu anamwambia Musa, mimi Mungu nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao. Unaposoma katika Biblia ya Mfalme James, kwa maana ya King James Version, neno hili limetumika hapo, inasema I will send a prophet from among the brethren, kwamba mimi Mungu nitamtuma nabii from among the brethren, miongoni mwa ndugu zao. Neno brethren katika lugha ya Kiingereza ni lazima awe ndugu wa kuzaliwa, kwa maana ya mkubwa na mdogo, ndipo linapotumika neno brethren. Kwa hiyo hapa Mungu anasema, mimi Mungu nitamtuma nabii miongoni mwa ndugu zao. Ndugu zao kina nani? Hapa lazima uwajue wanaotajwa hapa. Huyo anayeambiwa ni Musa,
ambayo Musa ndio amekwenda anaambiwa na Mungu kwamba mimi Mungu nitamtuma nabii miongoni mwa ndugu za wana wa Israeli. Sasa lazima ujue kwa kuwa huyu nabii ni ndugu za wana wa Israeli, na huyo nabii hapa neno limetumika brethren, maana yake mkubwa na mdogo. Huyu ambaye ndugu za wana wa Israeli ni nani? Hapa ndio kuna swali la msingi. Mimi Mungu nitamtuma nabii miongoni mwa ndugu zao. Sifa ya kwanza, huyo nabii anayetakiwa kuja anatakiwa awe ndugu za wana wa Israeli. Maana yake ni lazima tutawatafuta baadaye tuwajue ndugu za wana wa Israeli ni kina nani, ili tuweze kumjua huyu nabii aliyetajwa mahali hapa anakusudiwa nani. Endelea. Mfano wako wewe, lakini andiko linasema like unto thee. Katika lugha ya Biblia King James haijasema like you. Ukisema like you kilugha, mtu anaweza akasema akafanana, ukasema like you ikawa kwa maana ya sura, kwa maana ya umbile, kwa maana ya unene, lakini neno limetumika pale like unto thee, mfano wako wewe. Neno alikutumika you, likatumika neno thee. Katika grama utakapokuta kitu cha namna hiyo like unto thee, maana yake huyu mtu mfanano wake utapita asili, yani utakuwa ni mfanano wa ndani zaidi, na si mfanano wa umbile, si mfanano wa unene, si mfanano wa sura. Huu ni mfanano wa kitabia, huu ni mfanano wa matendo. Na ndio maana andiko likasema like unto thee, mfano wako wewe Musa. Kwa hiyo sifa ya pili, huyo nabii anayetabiriwa hapa lazima afanane na Musa. Maana yake kwanza awe ndugu za wana wa Israeli, sehemu ya pili afanane na Musa, ndio nabii anayekusudiwa katika andiko hili. Kwa hiyo ili uweze kumjua nabii huyo, lazima ujue nabii aliyefanana na Musa ni nani, lazima ujue nabii aliye ndugu za wana wa Israeli ni nani, ili uweze kujua ni nabii gani aliyefanana na Musa. Endelea. Nami nitatia maneno yangu kinywani mwake. Sifa ya tatu katika andiko hilo ndio Mungu anaendelea sema, and I will put my word in his mouth, nitaweka maneno yangu katika kinywa cha huyo nabii. Sifa ya tatu, lazima Mungu aweke maneno katika kinywa cha huyo nabii. Maana yake sifa ya kwanza awe ni ndugu za wana wa Israeli, sifa ya pili afanane na Musa, sifa ya tatu au Mungu aweke maneno katika kinywa cha huyo nabii. Hizo ndio sifa zinatajwa katika andiko hili, ili tukubaliane kwamba nabii aliyetajwa hapa ni fulani. Endelea. Naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Simama kidogo, lakini pia andiko hiyo aliishia hapo. Andiko bado linaonyesha hapo kwamba huyo nabii lazima awaambie yale ambayo Mungu amemwamuru. Tena neno katika Biblia ya Kiingereza limetumika neno I shall command him, maana yake nitakayomlazimisha, kwamba huyo nabii atazungumza yale ambayo Mungu amemlazimisha. I shall command him, kwamba huyo nabii ataongea yale ambayo amelazimishwa na Mungu. Hizo ni sifa ambazo zimetajwa katika hilo andiko. Maana yake ni kwamba nabii aliyetabiriwa hapo lazima awe na sifa hizo. Kama hana sifa hizo, hawezi kuwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Swali la msingi sasa tunakuja, ni nabii gani ambaye anakusudiwa katika andiko hilo? Dakika hizi ni chache sana, lakini tutajitahidi tu kudokoa dokoa kwa sababu ya muda tuliokuwa nao. Na pale mezani naona kuna mtumishi katika upande wa pili ambaye yuko mezani akijiandaa kuuliza maswali, na kupitia maswali watu wengi hujifunza na kufahamu ukweli wa Mungu. Sasa niweze kuangalia kwa uchache andiko hili linasema nabii huyo atakuwa ni ndugu za wana wa Israeli. Swali la kujiuliza, nani ndugu za wana wa Israeli? Kwa haraka haraka kabisa, ndugu za wana wa Israeli ni hawa wafuatao. Baba, Papa, Mwanzo sura ya 16 mstari ule wa 10. Muhammadi sallallahu alayhi wa sallama, na rehma za Ibrahimu ziende pia kwa bwana mtume Muhammadi sallallahu alayhi wa sallama, kuonesha kwamba hata maandiko ya Biblia yanavyosema, ukibariki Ibrahimu nawe utabarikiwa na Mungu, ukimtakasa Ibrahimu nawe utatakaswa na Mungu. Lakini wako watu wanasema Ibrahimu alizini na Hajiri. Maanake moja kwa moja ukisema Ibrahimu amezini na Hajiri, maanake wewe unataka lana ya Mungu. Kwa hiyo hapa Mungu anateremsha ahadi, anamwaga ahadi kwa Hajiri. Endelea. Maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Mungu amesikia kilio cha mateso yako, Hajiri. Endelea. Naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu. Kuna historia kubwa
Hii historia hapa ni ndefu sana, muda hautoshi kama nilivyosema. Kwa nini Ismaili amefananishwa na punda mwitu? Punda mwitu ni nani? Ana kazi gani? Kibiblia inamaanisha nini? Lakini muda tulosema ni mchache na tunahitaji kupata maswali. Endelea. Mkono wake utakuwa juu ya watu wote. Lakini pia kuna swali. Kwa nini mkono wa Ismaili ndio uwe juu ya watu wote? Hapa kuna maana gani? Maana yake ni kwamba huyu Ismaili yeye ndio atakuwa mtawala wa watu wote. Swali linakuja. Kwa nini Ismaili aliwahi kuwa mtawala? Maana yake ni kwamba katika mgongo wa Ismaili ndio atatoka mtawala wa watu wote. Ndio maana andiko likasema mkono wa Ismaili utakuwa juu ya watu wote na mikono ya watu wote itakuwa juu ya Ismaili. Maana yake ni kwamba ndani ya Ismaili, kutokana na Ismaili ndio atatokea mtu atakayewatawala watu wote. Na watu wote watamwangalia huyo mtu. Maana yake tegemezi la ulimwengu mzima litakuwa juu ya mtu huyo aliyetoka kwenye migongo ya Ismaili. Lakini mada hii pia inahitaji ufundi na muda wa kutosha, lakini muda hautoshi. Tutakwenda tunadokoa dokoa. Endelea. Na mkono wa watu wote utakuwa juu yake. Na mkono wa watu wote utakuwa juu ya Ismaili. Naye atakaa mbele yao. Naye huyo Ismaili atakaa mbele yao ndugu zake wote. Mama. Andiko linasema I will send a prophet from among the brethren. Mimi Mungu nitamtuma nabii miongoni mwa ndugu zao. Hapa andiko linatuambia Ismaili atakuwa mbele ya ndugu zake wote. Ndugu za Ismaili ni nani? Ismaili yuko na Isaka. Ismaili na Isaka hawa ndio wamefananishwa kama maagano mawili. Ukisoma Galatia 4 mstari wa 22 utaiona hii habari. Kwa hiyo Ismaili na Isaka limefananishwa ni maagano mawili. Huyu Isaka amefananishwa agano na ile Yerusalemu, manake manabii wa Israeli, na Ismaili. Niambieni nini mnataka kuwa chini ya sheria? Kwa muda sawa. Najaribu kuokoa muda. Lakini huyu pia Ismaili naye amefananishwa kama agano la Arabuni. Maana yake kutokana na Ismaili hapa ndio tunapata historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Galatia 4:22 ikamfananisha Ismaili kama agano la Arabuni na ikamfananisha Isaka kama agano la Yerusalemu. Yerusalemu ni wana wa Israeli, Ibrahimu na Arabuni ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa sasa tunaambiwa kwamba huyu Ismaili atakuwa mbele ya ndugu zake wote. Maanake Ismaili atakuwa mbele, ndugu zake watakuwa nyuma. Nani ndugu za Ismaili? Maanake ndugu za Ismaili ni Isaka. Watoto wa Isaka ni ndugu za watoto wa Ismaili. Na kule andiko linasema nabii atakayekuja atakuwa ni ndugu za wana wa Israeli. Ndugu za wana wa Israeli ni watoto wa Ismaili. Maanake nabii atakayekuja anatoka kwenye kizazi cha wana wa tawata watoto wa Ismaili. Huwezi kusema ndugu za wa makonde unaonekana mwenda kusini. Ndugu za wa makonde asasa stari ni wa makonde wale. Huwezi kusema ndugu za wa makonde. Hapana, ila utaangalia kabila lilo karibu na wa makonde ni kina nani. Kwa mbio oyani mwenyao na nani na wamwela yao, kwa sababu hawa wako karibu yao. Hata haiwezekani ndugu za wa Israeli utaonekana umechanganyikiwa. Ndugu za Abrahamu, Azaramu, sasa umeongea nini sasa? Kwa ndugu za wana wa Israeli ni watoto wa Ismaili. Ndio maana neno likatumika, I will send a prophet from among the brethren. Neno likatumika brethren. Brethren inatokana mkubwa na mdogo. Maana yake Ismaili na Isaka. Sehemu ya kwanza tunapata kuona kwamba nabii anayekusudiwa hapa anatoka kwenye kizazi cha Ismaili. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoka kwenye kizazi cha Ismaili. Huyu ndiye nabii aliyekusudiwa katika andiko hilo. Lakini vile vile ukiendelea pale mbele, Mungu akaendelea kusema kwenye lile andiko la Kumbukumbu la Taurati, nabii huyo atakuwa mfano wa Musa. Like unto thee, mfano wako wewe Musa. Hapa kuna maandiko kama 15 ningetakiwa kuyatoa, lakini kwa sababu ya muda najaribu tu kuyaeleza. Ukiangalia nabii mfano wa Musa sio mwingine, ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Je, mfano wa hapa ni mfano wa unene? Hapana, ni mfano wa unabii. Sio mfano wa unene, ni mfano wa unabii. Maanake unabii wa Musa utafanana na huyo nabii. Ukiangalia Musa aliruhusu talaka katika unabii wake. Bwana Mtume naye karuhusu talaka katika unabii wake. Musa aliruhusu kuoa wake wengi
katika unabii wake. Bwana mtume naye akaruhusu kuoa wake wengi katika unabii wake. Musa alipigana vita katika unabii wake. Bwana mtume naye alipigana vita katika unabii wake. Musa alikuwa mfalme katika unabii wake kwa maana ya mtawala, na Bwana mtume naye alikuwa mfalme kwa maana ya utawala katika unabii wake. Ukiangalia sifa za Musa za kiunabii zinalingana na sifa za Bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana mtume ameruhusu wazinifu wapigwe mawe, Musa naye aliruhusu wazinifu wapigwe mawe. Maana sheria ya Musa ilikuwa ni mfano wa sheria ya Nabiullahi Musa, sheria ya Bwana mtume Muhammad ni mfano wa sheria ya Nabiullahi Musa alaihi salatu wasalam. Maana yake ni kwamba mambo mengi aliyopewa Musa pia amepewa Bwana mtume Muhammad. Maana yake unabii wa Musa unafanana na unabii wa Bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana andiko likasema nabii huyo anayekuja atakuwa mfano wa Musa. Sasa ikitokea mtu akasema sio Muhammad, atuoneshe nabii aliyefanana na Musa, atuoneshe huyo ndugu za wana wa Israeli kina nani, atuoneshe kwa mfano hapa, ili tujue kwamba andiko hili alimuhusu Bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andiko lingine, Mungu anasema kwamba nabii huyo atakayekuja, mimi Mungu nitaweka maneno yangu katika kinywa cha huyo nabii. Hapo unaweza kuangalia huyu nabii ambaye Mungu ameweka maneno ni nabii gani, sio mwingine, ni Bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini na kwa ushahidi gani kwamba ni Bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tunasoma katika Qur'ani sura ya 53 aya 3, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama yanfiku anil hawa, huyu mtume Muhammad huyu hasemi kwa matamanio ya nafsi yake. Endelea. Isipokuwa ni wahai. In huwa illa wahyu yuha, uliofunuliwa kwake. Isipokuwa ni ufunuo uliofunuliwa kwake. Amefanyaje? Alamahu, amefundishwa na malaika mwenye nguvu kabisa. Amefundishwa na malaika mwenye nguvu ambaye sio mwingine, ni malaika Jibril, kwenye Biblia ameitwa Gabrieli. Kwa hiyo huyo mtume Muhammad hakusema kwa kupenda kwake, na kule andiko linasema mimi Mungu nitaweka, tena imetika, I shall commanded him, nitamlazimisha aseme yale ninayotaka mimi. Ndio maana ukisoma katika surati Abasa, Bwana mtume analaumiwa yeye, lakini kwa sababu amelazimishwa aseme anasema. Yaani aya inamlaumu yeye, lakini mtume kwa sababu kaambiwa wewe lazima useme, utake usitake, mtume anasema kwa kuwa amelazimishwa mtume aseme. Ingekuwa kama hakulazimishwa angesema ili dongo mbona ninachapua mimi, yaani hapa Mungu ananikandamiza mimi, hiyo sisemi, angenyusi. Lakini Mungu alichomwahidi kule kwamba wewe Muhammad ukisema maneno kutaonekana, tutakamata mishipo yako ya kishingo, tutakuvunja vunja. Yaani ingetokea mtume Muhammad akaacha kusema kitu au akaficha jambo au akasema ya kwake, manake Mungu angemvunja vunja mara moja. Na kule ndio Mungu anasema huyo nabii tutamlazimisha, I shall commanded him, tutamlazimisha aseme tunayoyataka. Kwa bila shaka, bila wasiwasi, andiko hili linamhusu Bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini yako maandiko mengi sana. Kuna maandiko katika kitabu cha Isaya yanamtabiri Bwana mtume Muhammad. Kuna maandiko katika kitabu cha Zaburi. Kuna maandiko katika kitabu cha Habakuki, tukienda kuangalia Habakuki 3:3. Kuna maandiko katika vitabu vingi yanamtabiri Bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda nikuse andiko moja, kwa kuwa nimeangalia katika Agano la Kale kama walivyozoea kuita wenzetu, niangalie pia andiko moja tu tena katika Agano Jipya, halafu niwe nimesimamia hapo. Mengine yatatoka kwenye kutambaa humu kwa sababu ya muda, mengine yatatoka kwenye maswali. Nisome tu andiko moja alafu niwe nimemalizia hapa. Naomba usome katika kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari ule wa 7 kama sikosei. Yohana 16:7. Changamka kidogo. Andiko hili 16:7. Kwa nini nasoma andiko hili? Nilikuwa niache. Lakini andiko hili natakiwa kidogo litolewe elimu kidogo, kwa sababu ni miongoni mwa andiko ambayo yanapotoshwa na sehemu nyingi sana za nyumba za ibada za watu wengine. Wanapotosha sana hili andiko. Kwa naligusa ili andiko ili watu waweze kulelewa andiko hili linazungumza kitu gani. Soma haraka haraka. Anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli. Huyu ni Yesu. Yesu anawaambia wanafunzi wake. Lakini mimi Yesu
Ninakwambieni wanafunzi wangu iliyo kweli, endelea. Yawafaa mimi ninyi mimi niondoke. Na kufaeni nyinyi wanafunzi wenu, wanafunzi wangu mimi Yesu niondoke, endelea. Kwa maana mimi nisipoondoka, mimi Yesu nisipoondoka, huyo msaidizi hata kuja kwenu, huyo msaidizi hata kuja bali mimi nikienda zangu, mimi nikiendeka zangu nitampeleka kwenu, nitampeleka kwenu. Naye akishakuja huyo msaidizi atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi Kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki. Kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba. Wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu. Kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu amekwisha kuhukumiwa. Endelea. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia. Yesu anawaambia wanafunzi wake, mimi ninayo mengi ya kuambia. Lakini hamwezi kuyastahimili sasa. Sasa leo nikiwaambieni kwamba kule peponi kuna wanawake 70 mtapewa, nyinyi kidogo mtachanganyikiwa, hamwezi kustahimili hivi sasa. Hamwezi kunielewa hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja huyo roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hata nena. Simama kidogo, inarudi kule, I shall command him. Kwamba huyo nao atonena, endelea, kwa shauri lake mwenyewe. Simama. Kwa hiyo kumbe huyo nao naye atakapokuja hatosema kwa maamuzi yake, atasema kile ambacho Mungu ametaka aseme. Tutasimama kidogo katika nukta hapa. Hapa wenzetu mbalimbali wanasema andiko hili linamhusu Roho Mtakatifu, sio kweli. Kwa nini sio kweli? Tatoa ushahidi mmoja tu, japokuwa kuna ushahidi mwingi, muda wenyewe ni mchache. Nataka niseme kitu kimoja. Katika andiko hili kuna vitu vya kuangalia. Jambo la kwanza, katika Biblia kuna roho aina saba. Muda hautoshi, ila nitataja haraka haraka. Kuna takribani roho aina saba. Mungu kwa mujibu wa Biblia ni roho. Ukisoma hata kwenye Biblia utaona habari hizo. Kama sikosei ni Yohana 4:20. Yohana 4:24. Mungu ni roho. Waabudio katika roho, waabudio wa kweli wanapaswa wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ameitwa roho kwenye Biblia. Shetani ameitwa roho kwenye Biblia. Lakini shetani ameitwa roho idanganyayo. Nabii ameitwa roho. Ndio maana Yesu anasema, wapenzi, msiziamini kila roho, kwa maana kuna roho zingine hazitokani na nani? Na Mungu. Viangalieni hizo roho kutokana na matendo yao. Maana yake ni kwamba hapa Yesu alikuwa anaambia msimwamini kila nabii, maana yake manabii wengine hawatokani na Mungu. Ndio wale manabii wa sasa hivi, kila kukicha unasikia haleluya. Leo nataka nikwambie, utapokea neno moja, maana mimi nabii wa Mungu, nilitoka kule mbinguni, nimekuja hapa duniani kukupa uzima wa milele. Nataka nikwambie we mama, na nataka nikwambie we baba, siku ya leo unakwenda kupokea uponya mara moja. Haleluya. Amen. Sasa Yesu alijua haya. Yesu alinielewa hili. Ndio Yesu akasema, wapenzi, msiziamini kila roho, kwa maana kuna roho zingine hazitokani na Mungu. Maana kuna manabii wengine hawatokani na Mungu, mtawapima kwa matendo yao. Kwa hiyo roho kibiblia ni nabii. Kwa hiyo unaposikia roho wa kweli, maana yake nabii wa kweli. Hapa kuna hoja. Je, ni Roho Mtakatifu? Yesu amesema katika andiko hilo, mimi nisipoondoka, huyo roho hatokuja kwenu. Kwa hiyo ili roho aje, kwanza Yesu afanye nini? Aondoke. Swali la kujiuliza, je, wakati Yesu yupo duniani, Roho Mtakatifu alikuwepo ama alikuwa hayupo? Kwa sababu huyo roho wa kweli hawezi kuwepo mpaka Yesu afanye nini? Aondoke. Hebu tuangalie, je, kama ni Roho Mtakatifu, je, wakati Yesu yupo alikuwepo ama hakuwepo? Ndio andiko la mwisho ninamalizia. Kitabu cha Luka sura ya pili mstari wa 25. Twende 1:18. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Sikilize mimi ndo naikwambia. Sawa. Luka 2:25. Inasemaje? Natazama pale Yerusalemu. Sasa hapa tunaambiwa, natazama pale Yerusalemu. Hapa kipindi hiki Yesu hajazaliwa.
Na tazama pale Yerusalemu, endelea. Palikuwa na mtu jina lake Simeoni. Kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Simeoni. Naye ni mtu mwenye haki. Huyo Simeoni alikuwa mtu mwenye haki. Mcha Mungu. Tena alikuwa ni mcha Mungu. Akitarajia faraja ya Israeli. Alikuwa anasubiri faraja ya Israeli. Na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Simama. Roho Mtakatifu yupo, Yesu hajazaliwa. Sasa Yesu anasema, mimi nisipoondoka, Roho wa kweli hawezi kuja. Kuli Roho Mtakatifu yupo hata kabla Yesu hajazaliwa. Tuendelee tena mbele. Je, Yesu kazaliwa, Roho Mtakatifu yupo ama hayupo? Endelea. Inaendelea kusema, naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba, hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Unaona sasa? Kumbe Roho Mtakatifu alimwambia Simeoni kwamba wewe Simeoni hautakufa mpaka umuone Yesu. Endelea. Basi akaja hekaluni. Ameongozwa na Roho. Na wale wazazi walipomleta mtoto. Simama kidogo. Hapa ndo kidogo kuna vichekesho. Biblia inasema na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu, wengine wanasema Mungu. Yaani Mungu anakuaga mtoto. Hii kichekesho kidogo. Hii nayo vichekesho, sijui sema zingi hapa inakuaje. Kwa hiyo wale wazazi walipomleta mtoto ambaye ni Yesu, huyu mtoto wengine wanamuita Mungu. Haya. Ndio mambo yalivyo, ndio dunia hiyo. Endelea. Walipomleta mtoto yani baby kwa Kiingereza. Baby. Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria. Naam. Yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake. Endelea. Akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako. Simama, panatosha. Hapa tumeona kwamba Roho Mtakatifu ndo anamuongoza Simeoni. Yesu amebebwa. Manake Yesu yuko duniani, Roho Mtakatifu yupo. Lakini Roho wa kweli, Yesu anasema, mimi nisipoondoka, huyo Roho wa kweli hawezi kuja. Kwa hiyo ili Roho wa kweli, ili Roho wa kweli aje, ili nabii wa kweli aje, lazima Yesu aondoke. Alafu swali linakuja. Yule Roho wa kweli, Yesu kasema, msaidizi wangu. Hata haiwezekani Roho Mtakatifu akawa msaidizi wa Yesu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio alikuwa anamuongoza nani? Yesu. Yesu anapata nguvu kutoka kwa Roho Mtakatifu. Ukisoma kwenye Biblia, utaona tukamwona Roho Mtakatifu anashuka kama ua, anakuja kumpa nguvu nani? Yesu. Sasa haiwezekani anayekupa nguvu ndio ukawa msaidizi. Maana yake msaidizi ni yule ambaye anayekuja baadaye. Tayari wewe unaondoka, anakuja msaidizi. Na msaidizi wa dereva lazima awe dereva. Haiwezekani msaidizi wa dereva awe konda. Dereva akichoka anakuja dereva, ndio anaendesha gari. Manake Yesu ni nabii, naye amechoka, anaondoka, anakuja nabii. Haiwezekani aje Roho Mtakatifu kwa sababu sio kazi yake. Kwa andiko hili linamhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama nilivyosema, muda wetu ni mchache sana. Mada hii inahitaji zaidi ya masaa mawili. Sababu kuna zaidi ya maandiko hata 20 nimeacha yanayomtabiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa sababu ya muda nimejaribu kwenda kwa ufupi, watu waweze kuelewa mantiki na nini mtume amevoelezwa ndani ya kitabu cha Biblia. Na siko sehemu tutazitoa kwa ushahidi, ameelezwa mpaka kwa jina la mkweli muaminifu. Tutakuja kuangalia baadaye kwenye maswali na majibu. Waula huna wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Tulikuwa na Ustaz Ibrahim. Kiswahili kimetumika kwa ufasaha katika kuyafafanua takbir. Na Ustaz Ibrahim ameletewa zawadi, Biblia ya Mtimato, Biblia ya Kanisa Mama ya Roman Catholic ya Agano Jipya. Hii zawadi yake kwa ufasaha, ufundi na maarifa makubwa Allah aliwekeza kwake. Allah akuzidishie Sheikh. Sema amina Sheikh. Amina rabbil alamin. Naam. Waislam, maelezo yamekuja katika lugha rahisi kabisa ya Kiswahili ambayo 95% hapa tunaelewa kila kilichozungumzwa, nini kimekusudiwa. Msemaji amesimama katika aya mbili tu. Aya ya kwanza katika Torati, nitaondokeshia nabii miongoni mwa ndugu zao. Aya ya pili ikaja katika Injili, Yesu mwenyewe
anasema lazima mimi niende ili msaidizi roho wa kweli aje kweli. Haya nyingine zilikuja kufafanua haya. Nafikiri kama tungekuwa tuna muda wa kutosha masaa mawili, basi faida ambayo tungeipata nafikiri ingekuwa mara alfu zaidi ya hivi tulivyosikia. Lakini tusiende mbali sana, hoja zimesikika, maelezo yamekaa kitaalam kabisa, amekwenda shule. Sasa hivi twende mezani upande wa pili kule. Leo naona kuna hali ya kusisitiza kidogo. Mwenzetu, mgeni wetu, amekuja amevaa msalaba mkubwa. Hii ni kuonyesha kwamba ana imani ya kutosha na ametulia katika imani yake. Angalia nchi ilivyokuwa tamu hii na ilivyokuwa na amani. Ile bwana kavaa kongwa lile msalaba mkubwa, alafu ipo katikati ya msitu wa Waislamu, alafu katulia, ana raha zote, tena msikitini katulia, watu wanazungumza vitu vizuri, vitu vya amani, vitu vya upendo. Afrika ya Kati hawezi kutembea na msalaba vile. Kule kuna watu wanaitwa seleka, na ukitembea na kibandiko ikofia kuna watu wanaitwa antibaraka. Sasa huku kwetu amani ipo ya kutosha, watu wanazungumza mambo ya dini. Ndio tunawaambia watu wa serikali, inatakiwa serikali itengeneze budget kwa ajili ya kuwakusanya Waislamu na Wakristo kuzungumza vitu kama hivi, kwa sababu vinafanya watu wanapata kuelewana. Unajua huyu kashasikia kwa Waislamu mara kadhaa, Yesu sio Mungu, hakufa msalabani, kashazoea. Hata akisikia mtu anasema Yesu sio Mungu, anaona kitu cha kawaida, asema huyu Muislamu, saumu inamchanganya, anapotezea, hawezi kwenda kupigana. Na sisi tunawasikia Wakristo mara kibao, Yesu Mungu, Yesu Mungu, Yesu Mungu. Najua mkate huu wa kanisa unafanya kazi, naachana naye, najua atakuja katika anga zangu kwenye muhadhara nitamhubiria. Lakini ukae miaka 30 wewe Muislamu, upo msikitini tu unapikwa, unapikwa msikitini tu, hujawahi kusikia mtu kasema Yesu Mungu. Siku ukitoka nje ukimsikia mtu anasema Yesu Mungu, unatamani ukata kichwa chake safi ukakufuru kabisa. Sinaenda Sudani kule ya kaskazini, sema Yesu Mungu hadharani uone balaa lake. Sasa hapa watu lazima wajue thamani ya hii mihadhara, inafanya watu tunazoeana na tunaweza kuendelea kuishi kwa utulivu. Polisi wa zamani tuliuona, sijui kama bado huko au ushapigwa radi jana. Maanake wa kwanza uliokuwa wazeji ukapigwa radi ukaondoka, wa pili uliokuwa mbao ukapigwa radi wakaweka wachuma. Naitwa nani bwana? Asante. Mwinjilisti Paulo. Ah, mwinjilisti Paulo, nilikusahau je, sijua kama ndio ulikuwepo jana hapo, kwa sababu leo umekuja kama vile mlei fulani hivi au brother wa kanisa au askofu mtarajiwa. Safi sana, kumbe ni wewe mwinjilisti. Basi tupo tayari kupokea injili kutoka kwako. Dini yako? Yesu Kristo. Dini yako ni Yesu Kristo. Karibu sana kwa Waislamu, sisi sote hapa ni Waislamu na wewe ni mwenzetu katika Adam, lakini pia tunaweza kupata nafasi ya kufundishana sisi na wewe. Karibu sana mwinjilisti Paulo. Asante, naomba idhini yako nisimame alafu niulize maswali. Simama tena wewe, ukisimama unaongea vizuri sana. Asante. Haya, swali lako. Ombi la pili, kabla sijauliza swali nitaka nijibu kidogo. Kuna maneno machache ulizungumza, labda na mimi niongezee kidogo, sio niruhusu. Katika mada ya shehe au? Ah, katika mada yako mwenyewe. Mimi sijatoa mada leo. Ah, yani katika kukukaribisha. Yaani hata hii kukukaribisha nayo ushapata hoja tayari. Haya basi. Ingia bwana, sije kama nimekunyanyasa. Ingia, hii inaonyesha kwamba akili yako ilivyokuwa hai, kwamba haujalala, umeamka wewe. Maana katika dakika moja nilokaribisha ushapata hoja, inaonekana ulimi ulipotoka sana kwa upande wangu. Haya, kuna kipengele ulizungumzia msalaba, namna nilivyovaa na kuja katikati ya Waislamu. Naam. Ni kweli kabisa, nataka niambie jamii ya Watanzania. Ndio. Kama nilivyosema jana kwamba Watanzania hatujafika pahala pa kutaka kuuana kwa ajili ya dini, hilo halipo. Na ninataka niambie serikali wasitumie bajeti kubwa sana kwa ajili ya kutafuta amani ya Mkristo na Muislamu. Sisi tunaishi kwa amani, na ushahidi ndio huu. Mimi nimevaa msalaba mkubwa, niko msikitini na uhubiri injili na ndugu zangu Waislamu. Takbir. Ombi langu la pili kwa serikali, ninawaomba ili vijana wa Tanzania wasiingie kwenye vishawishi kama ulivyosema, watenge bajeti. Ninaiomba serikali itenge pesa iingize kwenye sakosi za Kiislamu ili vijana wa Kiislamu wakope pasipo na riba, wajishughulishe, na wakijishughulisha hawataingia katika vishawishi vya aina yoyote.
Hiyo la kwanza. La pili, naam, pia watenge fedha waingize katika SACCOS za Wakristo. Wakristo, vijana wa Kikristo wapate fedha kwa riba za nafuu waweze kujifanyisha shughuli zao. Uko sawa, uko sawa. Maana wewe umekwenda kufanya hivyo, kwa kufanya hivyo. Ndio. Amani ya Tanzania itaendelea kwa sababu vijana wetu hawataingia katika vishawishi na au kushawishiwa na watu wenye pesa. Kwa kusema hayo machache, naomba niingie kwenye mada. Pongezi. Za kupongeza kwa hicho ulichokiona, na zaidi watu wameguswa kwa kuweka kila jambo mahala pake. Yaani uliposema katika SACCOS za Kiislamu wakope bila riba, umekwenda katika Uislamu. Allah anasema yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Mwenyezi Mungu akubali riba anataka sadaka. Na kule kwako kwa kwako uliposema kwa riba nafuu, maana yake imejia tena. Ipo hiyo. Unaona maneno haya. Riba ni hizi. Sasa se wangu, naomba niulize swali. Uliza kaka. Kutoka katika kitabu cha Yohana sura ya 14. Yohana sura ya 14. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka kufikia mstari wa 5. Yohana 14:1 hadi 5. Anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Niendelee. Andiko nilivyotaka kulisoma kidogo nimelikosa, lakini linasema huyo msaidizi hataweza kuonekana. Naomba ndio nitaka nisomee andiko hilo hapo. So unajua hapa nilikuwa naandika na mimi sasa kidogo nimefeli. Naomba msomaji msaidie. 14:16 Yohana. 14:16. Ngali tusaidie bwana mwenzetu. 14:16 John. 14:16 John inasema, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Kutokana na mada ya leo, nina maswali matano. Naam. Maswali matano. Safi sana. Swali langu la kwanza. Yesu anawaambia akina nani kwamba wataletewa msaidizi? Hilo ndio swali la kwanza. Yesu alikuwa akiwaambia akina nani? Hilo swali la kwanza. Kuna jibu moja hapo. Swali la ngoja. Sawa, twende. Swali la pili. Yesu alikuja kwa ajili ya taifa gani? Swali la pili hilo. Swali la pili. La tatu. Swali la tatu. Huyo msaidizi amesemwa hataonekana kwa macho. Swali langu la tatu. Muhammad alionekana kwa macho, hakuonekana kwa macho? Anakurekebisha kidogo ili uweke swali vizuri. Ulimwengu hautamwona. Sawa, inafanana tu. Inafanana. Swali langu la tano sasa. Kafananisha jamani. Je? Aya inasema ataishi milele. Je, Muhammad leo yupo? Ili tuweze kukubaliana na muhadhiri kwamba kweli aliyozungumzwa ni mtume Muhammad. Sawa. Nashukuru sana. Asante. Waislamu takbir. Allah. Takbir. Allah Akbar. Sasa vipengele vitano vimesikika hivyo. Na mimi leo sitaki kukuchelewesha wewe na wala sitaki kukuzungusha kulia na kushoto. Nataka nikupe TV moja kwa moja. Uanze kuzungumza na Dr. Udivini kwa sababu Profesa Mazinge jana hakupata muda wa kutosha wa kuzungumza na wewe. Kwa hivyo leo nataka nimpe muda mapema, hasa katika maswali yako yote matano hayo. Kwa sababu huyu maswali yako matano kuyapita ni sekunde, kwa sababu katika kichwa chake nafikiri atakuwa sahihi sasa au Mkristo wa kwanza kuzungumza naye. Lakini wewe kama sio wa 6,000, 7,000 katika Kristo unazungumza,
basi ndio ukawa hata wa 30 na 40, kwa sababu tangu 1984 mpaka leo kimona sisi kupumzika anaumwa kila siku anapiga dawa. Wakristo wa kizungu wa kichina wa kijapan wote wako katika kichwa chake. Sasa naomba Semazingi huyu kijana aingie katika kumbukumbu zako, inshallah ikiwezekana aingie katika kumbukumbu zako kwa kusilimu jioni ya leo inshallah, na kukabidhi Mr. Paul ili uweze kumsaidia maswali yake matano. Mpe vile vitu vilivyokwenda shule vile vya kiprofesa na vya kipindi ili apate faida. Dr. Mazingi, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaji majibu. Hebu mpe maiki kwanza. Na hiyo. Kabla ujawa Mkristo ulikuwa unaitwa nani? Umesahau. Umesahau wewe? Wewe nakuuliza umesahau. Mimi nimesahau. Mimi si nimesahau. Jana umeniuliza nimekujibu. Leo umesahau wewe? Nimesahau. Nilikuwa naitwa Athman bin Saleh. Athman bin Saleh. Bali kwa hiyo baada ya kusilimu ukaitwa Mtume Paulo. Mtume Paulo. Sasa swali lako la kwanza umeuliza hivi. Yesu alikuwa anawaambia kina nani, si ndio? Alikuwa anawaambia binadamu aliyekuwa nao. Sawa eh? Andiko. Hii kwani alikuwa anaongea na nani? Manake unaandae mimi andiko. Sasa nikuulize wewe, make wewe ndio uliyetoa. Wewe ndio uliyetoa Yesu anawaambia hao kwamba inabidi wewe ndio unipe andiko sasa. Mimi nakwambia alikuwa anaongea na watu. Wewe unasemaje? Sisi itakuwa kama jana hapa. Unatakiwa ujibu bwana. Mbona hivyo rafiki yangu? Ndio leo usema sema vile itakuwa kama jana. Tutazunguka sana lakini jibu liko nalo. Wewe toa jibu twende mbele. Umeuliza hivi, alikuwa anawaambia kina nani? Nina maana nzuri tu. Ndio nama kuambia hivi. Inampasa yeye aondoke, aje msaidizi. Alikuwa anawaambia watu. Ndio nipe andiko, alikuwa anawaambia watu. Eh. Ndio nipe andiko. Ndiko pe andiko? Eh. 2:22. Mimi Matendo, unauliza. Matendo 2:22. Matendo 2:22 hiyo. Anawaambia kina nani? Anawaambia kina nani? Hao walikuwa anawaambia hao. Ah, inasema Ibrahimu una hao. Fanya haraka. 2:22. Enyi. Waume wa Israeli. Mpe anayo. Alikuwa anawaambia kina nani? Nashukuru umeniambia alikuwa anawaambia waume wa Israeli. Waume wa Israeli eh. Si ndio alikuwa anawaambia yeye anaondoka na kuja kidume. Ndio nitaka andiko kama ndio hilo sasa. Hilo hapo eh. Swali la pili ukaulizaje? Chukua mic hiyo hiyo. Swali la pili ukaulizaje? Nimekuuliza swali la pili. Yesu alikuja kwa ajili ya taifa gani? 15:24. Akajibu akasema nini? Sikutumwa safi ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Mpe anaye. Anasema nani? Nimeshukuru kwamba alikuja kwa ajili ya Israeli. La tatu ukasemaje? Swali langu la tatu. Ikiwa Muhammad ndiye aliyetabiriwa katika maandiko hayo ulioniambia katika Yohana sura ya 16. Na nimeuliza swali kutoka katika Yohana sura ya 14 mstari wa 16. Sasa andiko linaniambia huyo roho ambaye ninyi mnamuita Muhammad hata onekana katika macho ya wanadamu. Limesema ulimwengu hautamuona. Hivi ulimwengu ni nini sasa? Unauliza mimi, wewe ujue? Ulimwengu ni nini? Tukifa sisi wote wanadamu, kinachobaki ni nini? Tukifa sisi wanadamu, kinachobaki ni nini? Tutabaki ulimwengu. Sasa. Ngoja. Wewe tulia kwanza. Ngoja. Subiri kwanza. Samahani kidogo. Naam. Twende taratibu. Twende. Kama ulimwengu utakufa, wanadamu watakufa na ulimwengu utawepo. Na wakati huo Muhammad atakuwepo, ulimwengu na maana hutamuona Muhammad. Sikiliza kwanza. Kuna vitu viwili. Kuna walimwengu na ulimwengu. Walimwengu wako kwenye ulimwengu.
ina maana walimwengu wakiondoka kinachobaki ni nini? Kwa hiyo jibu lako unasemaje sasa? Jibu langu kwamba andiko linasema ulimwengu hauta muona, sio ulimwengu, ulimwengu hauta muona. Kwa hiyo kuna tofauti. Sasa uliposikia ulimwengu hautamuona, ukajua watu hawatomuona. Aha, basi nimekubaliana na wewe kwamba ulimwengu hautamuona. Naam. Sasa swali langu la nne. Naam. Swali langu la nne. Mm. Aya inasema ataishi milele. Naam. Yupo hayupo? Very good. Ukisikia kuishi milele sio yeye. Subiri. Hebu sikia, subiri sasa. 3:69 Qur'ani 3:69 Karim. Naam. Baada ya billahi minash shaitanir rajim. Naam. Surati al-Imrani. Naam. Inasema. Naam. 69 Inasema hivi. Mhm. Baada aliyopewa kitabu. 3:69 3:169 Ah. Fanya haraka. 3:169 Mm. Ah, inasema hivi. Nini? Baada ya billahi minashaitani rajim. Naam. Wala wala usiwadhanie wale waliouawa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Naam. Kuwa ni wafu. Naam. Maiti. Naam. La. Naam. Bali eh. Wahai. Naam. Wanaruzukiwa kwa Mola wao. Ape. Anayo. Andiko linasemaje? Soma Yohana 14:6. Ndio nakupa jibu. Hebu subiri kwanza. Hebu subiri basi kwanza. Taratibu. Umeuliza Muhammad yuko milele. Sasa unanipekaje kwa Yohana? Wewe unauliza hivi, subiri. Umeuliza Muhammad yuko milele. Mimi nakwambia ndio. Allah anasema usidhani waliyekufa kwenye njia ya Mungu wamekufa, bali wako nini? Hilo jibu lako si sahihi. Ah, kwanza unatakiwa ujibu. Jibu lako sio sahihi. Subiri kwanza. Subiri. Yesu anasema atakeniamini mimi ataishi nini? Unanitoa nje ya swali. Jibu swali la kuuliza. Nimekuuliza swali. Samahani. Naam. Mazingira tusende kwenye kubishana. Naam, hatubishana. Na watu waweze kuelewa. Naam. Katika hoja ya Yesu. Mm. Amesema nitawaleteeni msaidizi. Naam. Huyo ataishi milele. Naam. Sio nielewa. Naam. Ndio nakuuliza swali. Eh. Kama hoja ndugu yangu Ibrahimu kwamba alotabiriwa katika Yohana sura 16 ni Yesu. Eh. Na Bwana Yesu anasema huyo msaidizi ataishi milele. Swali linakuja nijibu. Naam, sasa Muhammad yupo hayupo? Mimi nakujibu hivi. Yupo mwaka au hayupo? Nakujibu hivi, mpe mike huyo. Mpe. Rudia andiko. Hapa tunasoma maandiko. Wewe umeuliza 14:16 Yohana. Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi, akae nanyi. Sio. Basi. Aya, sasa tulia hapa. Tumemaliza. Basi sasa subiri. Subiri basi. Ukiambiwa subiri. Unaniulize mimi, nimeuliza swali, umenipa jibu, tunangoja nini tu? Ndio nasema hivi. Subiri basi, sina toa chokurani. Nachosema hivi. Tatizo wewe unashindwa kuelewa. Sawa, mimi sielewi kwa nini unaniuliza. Subiri kwanza. Subiri, mpe mike. Subiri. Mpe mike. Tumesema Yesu alikuja kwa wana wa Israeli. Ni kweli? Ni kweli alikuja kwa wana wa Israeli, sina kusema. Wewe Muisraeli? Mimi sio Muisraeli. Ah, kwa hiyo Yesu akufanyeje? Unielewe vipi? Sikiliza swali la kuuliza tena. Kitabu kinasema Yesu amekuja kwa watu gani? Kitabu kwa mujibu wa maelezo yako. 15:24 Sio maelezo ya nyumba ya Israeli. Mpe mike. Maneno ya nani hayo? Hayo ni maneno ya Yesu kwamba hakutumwa ila kwa kondoo aliopotea wale wa Israeli. Subiri basi. Subiri basi. Wewe Muisraeli? Sasa mimi nanusu nini hapo? Kwanza unatakiwa ujibu. Ngoja, katika hili swali ngoja. Katika hoja tulionayo. Kwa ajili ya msaidizi. Unaponiuliza mimi wewe ni mwana wa Israeli, mimi hapo naingiaje? Very good. Naingiaje? Subiri, nataka nikuulize.
wewe uingii, lakini nakuona umemvaa Yesu shingoni, sawa? Ngoja nyingine hiyo. Ngoja kwanza. Yesu anasema katuma kwa watu wake. Ngoja nyingine. Ngoja. Ni roho wa kweli, tumjue. Si ndio? Sio habari zangu mimi na kuvaa msalaba, unachanganya habari. Haya kata. Kata. Nilishaomba hivi na kusimama. Haya sasa ni hivi. Wewe kwa nini unamkataa Muhammad? Unasema kwa nini unamkataa Muhammad? Na wewe kwa nini unalazimisha nipende Muhammad? Very good. Very good. 4:23 Qur'an. 4:23 ndio nakulazimisha umpende. 4:23. Baada ya billahi min ash-shaytanir rajim. Naam. Nasema surati An-Nisa. Naam. Meharamishwa, meharamishwa, kuoa mama zenu. Mpe maiki. Anayo. Chukua maiki. Ndio nimechukua. Mtume anasema ni haramu kumuoa nani? Mtume gani sasa? Ule hapo. Yupi? Kwenye Qur'ani. Nani? Muhammad. Mimi siamini kama mtume. Uamini kama mtume? Sawa. 33:40. 33:40 al-Karim. Inasemaje? Surati al-Ahzab. Inasemaje? 33:40. Inasemaje? Ba'adhu billahi minash shaytanir rajim. Naam. Nasema. Naam. Ngoja nifunue, nasema usome kichwani. Manake wewe unataka tusome vitabu. Sasa ukikataa vitabu mimi unanichangaza. Mimi Biblia naikubali, wewe kwa Qur'an usikubali. Muhammad, na si baba wa yeyote katika wanaume wenu. Safi. Bali yeye. Ni nani? Bali yeye. Ni nani? Ni mtume wa Mungu. Mpe maiki. Anayo. Qur'an inasema Muhammad ni nani? Wewe unayeamini mnaamini kwamba Muhammad ni mtume. Very good. Na wewe umesoma inasema Muhammad ni nani? Nimesoma nini sasa? Hapo. Nimesoma nini, amesoma mtume? Kwamba amesema Muhammad ni nani? Yeye amesema ni mtume wa Mungu. Safi. Wewe unasema sio nani? Mimi nasema sio mtume wa Mungu. Leta andiko kwenye Qur'an na Biblia inasema Muhammad si mtume. Sasa unachanganya hoja. Haya, chukua maiki sasa. Mwenyekiti wa 4:23 ndio nakulazimisha umpende. Mkuu, usiombe msaada. Usiombe msaada. Unapokataa kitu lazima una hoja. Mpe maiki sasa nimalizie. Mazinga, unachanganya hoja. Hoja yangu ndio maana naomba msaada kwa mwenyekiti aturudishe kwenye utaratibu. Utaratibu, mimi nimeuliza swali. Je, kama Yesu alikuja kwa ajili ya wana wa Israeli, kwa mujibu wa maandiko yalionipa, na wewe unatuambia kwamba Muhammad ndio aliyotabiriwa na Yesu ambaye alikuja kwa ajili ya wana wa Israeli, hoja inakuja. Je, mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye ni wana wa Israeli? Kama sio wana wa Israeli, hoja hii haihusu. Mpe maiki, mpe maiki. Tatizo lako wewe moja tu, nyinyi wote hamjamuelewa, lakini mimi nimemuelewa. Anasema hivi, kama Yesu alimtabiri Muhammad, Muhammad ni Mwisraeli. Mnajua maana yake? Anajua kila mtume anapokuja anamtabiri Mwisraeli. Nikakujibu, Muhammad si Mwisraeli. Kwa sababu Mungu aliwaleta mitume wana Waisraeli wakawa jeuri, akamleta mtume Muhammad kutoka Arabuni. 4:23 Efeso. Efeso. Galatia 4:23. Galatia 4:21. Nini cha kusoma wewe toka zamani? 4:21 Galatia. Aya inasema, niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria. Safi. Je? Hamuitikii sheria? Hapo wallahi unajibu. Kwa maana imeandikwa ya kuwa nini? Ibrahim alikuwa na wana wawili. Safi. Mmoja kwa mjakazi. Safi. Na mmoja kwa mungwana. Safi. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili. Safi. Yule wa mungwana ndio kwa ahadi. Ndio mambo haya usema kwa mfano. Safi. Kwa maana hayo hawa ni nini? Ndio kama maagano mawili. Safi. Mmoja kutoka mlima Masinai lizalo kwa utumwa ambalo ni Hajiri. Safi. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko wapi? Arabuni. Mpe anai. Biblia inasema kuna maagano mangapi?
kabla sijajibu. Kwanza jibu. Sawa, najibu huko nakuja. Kwanza subiri usije huku. Subiri. Wakati nakuja hapa wana nani bwana? Subiri kwanza. Subiri kwanza. Sikiliza swali. Kinyogori alisema hivi. Na mnukuu kinyogori. Wakati nakuja anasema Paulo sio mtume. Na maneno nayasoma sasa ya Galatia ni kauli ya nani? Ya mtume Paulo. Kabla sijajibu swali, naomba uniambie wewe Mazinga, unaamini Paulo ni mtume ili niakubali maneno yake? Haya, mpe huyo maiki. Mpe huyo. Jibu kwanza. Mpe kwanza huyo. Wewe vipi bwana? Mbona hivyo? Mtume anaweza kusema uongo? Mi naomba niishie hapa. Asante. Nitaua kichwa. Uwa vizuri. Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Nani na nani anampenda Allah? Mkono juu. Usishushe mkono. Tuteremshe. Tuteremshe. Waislamu, nataka niwaambie, nani Mkristo mwingine anataka aje aulize kabla sijaongea? Kama kuna Mkristo swali lolote toka dunia imeumbwa ambao hujawahi kuuliza, tunakukaribisha. Kama yupo aje. Huyu alikuwa anaitwa Osmani, anasema nilikuwa naitwa Osmani, nikaona Uislamu sio dini, ukanisilimisha pale. Sasa hivi mimi naitwa Paulo. Kwanza ajui Paulo. Kwanza Paulo alikuwa hana baba, hana mama, hana mtoto, hana mke. Paulo hana baba, hana mama, hana mtoto, hana mke. Maana hakuwepo. Hakuna mtume anaitwa Paulo asiyekuwa na baba wala mama. Na Mkristo yote akikaa pale akiniambia mama yake Paulo alikuwa anaitwa nani, na batizwa kwa jina la baba Ndungwi pale. Hana baba, narudia tena, hana baba, hana mama, hana mke, hana mtoto. Mungu hawezi kuwa kumleta mtu mtume wa aina hii. Hana baba, hana mama, hana mke wala katoto. Huyu si mtume, ila mtume ni Mtume Muhammad. Mtume anatisha. Mtume karne ya nane anatoa habari ya karne ya 21, anasema tutawaleteni mamotokari na mapikipiki. Kweli yapo mamotokari na mapikipiki? Qurani ndio imeshasema. Kwa hiyo wewe ukipanda pikipiki, mtume kasema. Mtume anasema tutawaleteni vitu vya kuona mbali na kusema mbali, simu. Ukitumia simu, mtume kasema. Unafanya mchezo nini? Unafanya mchezo. Ukioa mtume. Yesu akuoa, ilibidi wote mkae kama Yesu afu muone cha moto. Mtume kasema, oweni katika mnaowapenda, wawili, watatu, wane, kama uwezi mmoja. Kwa hiyo wewe kama una mke ni mtume. Wewe unaweza kumdharau mtume? Mtume anafundisha mpaka dua ya kuingilia chooni, mpaka maji. Mtume anafundisha mpaka mkeo muingilie vipi. Mtume anafundisha. Wewe unafanya mchezo? Staili zote mtume kafundisha. Naleta uongo hapa wapa? Wewe unamkataa. Humpendi mtume kwa sababu alikuwa Mwarabu. Angekuwa mzungu ukishampenda. Nani na nani yuko tayari kufa kwa ajili ya Allah? Mkono juu. Inua mkono. Inua. Inua foki hiyo. Inua. Tuteremshe. Waislamu, mimi leo nasimama hapa. Nimebakisha siku saba tu. Shehe usiri. Anakuja. Wewe tunasoma. Haya basi, baba anakuja. Wewe kwani kusoma wewe? Sababu hii mihadhara inasababishwa na hii michango waliofanya Waislamu, na ndio maana naona kila siku hapa watu wanashawishiwa kwa ajili ya dini yao. Faida inaonekana watu wakirejea katika Uislamu na watu kupata hamasa kwa ajili ya dini yao.
na jile umemaliza maswali au bado unaongeza kidogo? Nimesitisha kwa sababu mwenendo tunakwenda nao na ndugu yangu Mazinge kichwa kitauma. Tutashailia tutafika. Ni kubishana na Mungu amekataa kubishana. Nikusaidie kitu kimoja. Unajua zile yale maandalizi wanayokuwa nayo watu wanaotaka kuzungumza na Mazinge ndio anawafanya wenyewe waone wanaonewa. Lakini ukiongea na Kinyogoli au unamwona Kinyogoli mtu mdogo, basi unaongea vizuri na unakuwa mpole. Sasa hivi kwa sababu ya historia ya Mazinge, ushasikia mapasta na mapasta huko wamegeragazwa mpaka wanaacha Ukristo. Wewe sasa unajipanga sasa. Ni Mazinge mpaka nika sasa ukijipanga kukomaa kumbe ndio unaharibu mjadala. Ona, lakini ungekuwa kama kwa laini tu kama unavyoongea na mimi vile mambo ingekuwa safi. Alafu sauti ya Mazinge pia kubwa. Akisema hapo inakutisha, unaona oh anabishana. Lakini vitu mbona vilikuwa laini tu, vitu vizuri tu vinafika mahala pake. Sasa usisitishe. Mimi bado nakurejeza tena, kama utakuwa umesitisha kuongea na Mazinge, mimi nitakusaidia kwa mtu mwingine uongee naye. Sababu najua watu wengi walitaleta maombi kama hayo. Mwenyekiti sehemu tofauti kwa mimi nakuja kuuliza maswali, lakini samahani nisiongee na Mazinge, nipe mtu mwingine. Basi unakuwa ni umetufikia ujumbe na tunakusaidia. Kwa hivyo wewe kama utataka tukupumzishie Mazinge kwa upande wako, Mazinge atakupumzisha, wengine wataendelea naye. Wewe utapata wengine. Kesho sana kija utapata wengine. Nashukuru kwa hayo. Haya. Ila Mazinge simtaki kwa sababu yani Nati size 6 anataka kulazimisha afungue kwa size 4. Takbir. Unaona sasa, hebu kwanza nimsalimie huyo alafu nikuage Paul. Anayo. Nitema hicho bwana. Salamu alaykum ndugu zangu wa Islam. Salamu alaykum, salamu alaykum, nimeshamaliza. Bwana asifiwe. Amen. Unaitwa nani? Mimi naitwa Tulizo Joseph. Dini yako? Dini yangu mimi ni Kristo. Ah, swali lako? Langu ni kwamba ninaliuliza baada ya maelezo mafupi kama ifuatavyo. Eleza. Ni jambo la kawaida sana tena ni lenye kunishangaza. Kwa kuwasikia Waislamu wakisema Yesu ni Muislamu, na uthibitisho huo wa maneno hayo katika imani yao wanasoma Luka sura ya 4 mstari wa 16 mpaka 21. Wanasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, na akasimama akapewa kitabu akatafuta mahala palipoandikwa, Roho Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Sasa amini kabisa kwamba Yesu ni Muislamu. Je, hawa mabwana wako sawa ndugu zangu wa Kristo? Naomba niwaulizeni kwa kupitia uthibitisho huu. Hawako sawa. Hawako sawa. Basi mimi naona wamekulupuka. Sasa basi, kwa hali kama hiyo mimi Mkristo siwezi kuamini kuwa Yesu ni Muislamu. Swala lingine ni kwamba kwa kitendo cha Yesu kuingia katika masinagogi kusiwafanya Waislamu waamini hivyo kuwa Yesu ni Muislamu, bali Yesu ni Myahudi. Tulito. Namba. Sikiliza Joseph rafiki yangu, hiyo barua mwenzako hapo kashaiona tayari. Anasema yani juu hiyo barua ilitoka wapi kwenda wapi? Maana ni maelezo marefu sana. Tushakuelewa kwamba wewe unachangazwa na Waislamu kusema Yesu ni Muislamu kwa sababu Yesu alikuwa ameingia katika sinagogi la Wayahudi. La Wayahudi. Sasa wewe kwanza aliyokuambia sisi tunasema Yesu ni Muislamu kwa sababu aliingia kwenye sinagogi nani? Ni wengi tu Waislamu ambao ninafanya nao mazungumzo kama haya. Mimi dini yangu dini gani? Wewe ni Muislamu. Hebu niulize mimi, nina dalili gani ya kuwa Yesu ni Muislamu? Uone ndio hiyo uliyokuja nayo, kwa sababu wewe umekuja na majibu, umekuja na maelezo yetu, umekuja na tutakachosema sisi, yote umeyasema wewe, umemaliza wewe. Haya, alafu hiyo swali utalipata wapi? Mimi sijawahi kusikia mtu anasema Yesu ni Muislamu eti sababu aliingia katika sinagogi. Kwa ukweli Yesu ni Muislamu, lakini sababu zipo nyingine kabisa. Labda tukuoneshe sasa. Niombeni kidogo. Kwa kupitia andiko hilo la Luka sura ya 4
mstari wa kumi na sita mimi niliombeni kabisa kwamba msiwe na imani hiyo kwamba Yesu ni Muislamu, kwa sababu ni wengi mimi nazungumza nao. Sawa, taratibu. Haya, twende taratibu. Swali lenyewe ambalo nilitaka niulize ni hivi kwamba ikiwa kwamba nyinyi mnaamini kwa kupitia andiko hilo kuwa Yesu ni Muislamu, basi nionyesheni andiko linalosema kwamba Yesu aliingia katika masinagogi ya Waislamu. Wala kusiwe neno sinagogi la Wayahudi, ndipo tuweze kuamini. Lakini lazima hivyo majibu yasipojitosheleza hautarudi tena mjengoni. Yakijitosheleza utaenda uwanjani. Yakijitosheleza utaingia kwenye Uislamu. Nitajaribu kufanya maamuzi mazuri yanayonifaa. Ah, inshallah. Waislamu tunaposema kwamba Yesu ni Muislamu, na ukisikia sehemu watu wanasema ameingia katika sinagogi la Wayahudi, hayo maelezo yametafsiriwa katika lugha ya Kiswahili. Unaposikia sinagogi la Wayahudi, maana yake Wayahudi kwa lugha yao jengo hilo wanaliita sinagogi, ndio hivyo? Ndio. Lakini tafsiri ya Biblia inasema sinagogi maana yake nini? Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Ukisikia msikiti wa Wayahudi, maana yake ni msikiti kwa Kiyahudi. Yaani Wayahudi wao msikiti wanauita ni sinagogi, kama vile ambavyo kanisa ni Kiswahili. Lakini mtu akija akisema church ni kanisa la wazungu, hajakosea. Ana maana church ni kanisa kwa Kizungu, lakini kwa Kiswahili linaitwa kanisa. Sawa, ndio baba. Sasa ukisikia church kwa Kizungu, kanisa kwa Kiswahili, wanaosali ndani wanakuwa dini gani? Wanakuwa Wakristo. Sasa ukisikia msikiti kwa Kiswahili, sinagogi kwa Kiyahudi, wanaosali msikitini wanakuwa dini gani? Sasa niombeni kidogo kabla sijatoa majibu. Ndiyo. Naomba nianze kueleza maelezo mafupi tu kwamba ndani ya Biblia kuna masinagogi yamezungumzwa namna mbili. Kuna sinagogi la kwanza ni lile sinagogi ambalo ni mahala pa mkusanyiko wa Wayahudi. Ukisoma Yohana sura ya 18 mstari wa 19 mpaka wa 20. Sawa. Sasa kwa hilo basi ni wazi kwamba masinagogi ni pale wakusanyikapo Wayahudi wote, wala si Waislamu. Kwani Uyahudi, Uyahudi ni nini? Uyahudi, soma Galatia sura ya kwanza mstari wa 13. Ni nini? Wewe jibu wewe. Wanasema mlisikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi. Sasa kutokana na sawa, huyo ni Paulo anasema yeye yupo lebo moja, sauti yake akiongea kashuki hapandi, yani hapo kashaji seti jaji. Alafu 13 anaondoka, anaondoka vile vile. Kama hapo kwanza inabidi unisikilize, niliongea nao wakasema kwa sababu sasa hivi ndugu yangu basi nimetani 13 tano anasema pari. Tanzania kaseti kaka. Inasema naam. Kisha akatia maji katika bakuli. Msema hiki aliyetia maji katika bakuli ni nani? Yesu. Mtaendelee. Akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu. Mpe maiki. Akawatawadha wanafunzi wake nini? Miguu. Nini maana ya kutawadha? Kutawadha ni kitendo cha kujiosha katika viungo fulani vya mwili, kwa mfano miguu, hata maeneo mengine yanayostahili kutawadhwa. Kwa mfano hata hapo siwezi kuyaeleza. Mpe wewe sasa kuonyeshe. Hiyo tafsiri yako Biblia inasemaje? Tawadha maana yake nini? Tawadha. Tawadha. Naam. Tawadha. Na.